hawa ni wachezaji wa timu ya kikosi cha taifa cha Ufaransa. Hayupo pia ni Mbappe, pasi na shaka yupo pia Oliver Giroud, yuko pia Tchouameni ya kiungo huyo mkabaji wa kikosi cha Real Madrid, lakini pia yupo Eduardo Camavinga kama kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Real Madrid, hapana bila kusahau hapo wachezaji wengi, Antoine Griezmann striker wa kikosi cha Atletico de Madrid, lakini pia hapo wachezaji wengi ambao tunawaona hapa mastaa wakubwa duniani. Nimezungumza pia juu ya uwepo wa Olivier Giroud, kiungo amne huyo ni mshambuliaji kutoka klabu ya AC Milan. Of course na yeye ni training sanction, moja kati ya timu, moja kati ya mataifa ambayo yalibarikiwa wachezaji wengi sana, ambarikiwa wachezaji wengi kupita maelezo. Na this time around tunaona baadhi ya nyota ambao wanafanya vizuri katika mataifa yao hapo hapa katika majukumu ya timu ya taifa, ili kuweza kuona namna gani ambavyo kuna namna moja ama nyingine wanaweza wakawa bora na wakawa bora zaidi. Na tunazungumzia juu ya